mahali ya kulala hapo. Kuingia na hapo alitoka na panga na nyahunyu, akakuja kama ameniambia upige magoti ama nikukatakate na hii panga. Na sikuambia hata siku anafikiria anaweza nifanya hivyo. Alikuwa mkubwa kuliko. Alikuwa na kimwili. Sasa nikashindwa huyu nimefanya nini? Akaniambia wacha nikwambie nitakukatakata saa hii bibi. Muranga kwani mna nini huko? Sasa na ametoka na panga na imenolewa. Na akona mpaka kiboko. Mimi nikapiga magoti. Ulipiga magoti? Ndio, kwa sababu sikuambia hata sikuambia. Na ulikuwa umemfanya ile mambo usiku? Ndio. Sasa nilizidwa, sasa nimemfanyia nini? Mimi nikapiga magoti, akaniambia niinue mkono juu. Sasa nikaona atanikata. Na kulingana na vile naenda kufanya hivi atanika. Nikapiga, akaanza kunipiga na nyahunyu. Chua huku. Bibi anakupiga? Ndio, si alinipiga mpaka nikasirai. Nikaanguka chini. Na wewe ufanye hata kitu yote, wewe ndio mwanaume wa boma, wacha. Hata mimi nitakuchapa sasa kinyonya iko wapi? Tukutandike, mbona hukufanya? Na ukiwa akiwa na panga. Si unamnyang'anya, huyu ni bibi yako. Mnyang'anya ngapi na bado ako na nguvu, lakini sikuambia. Hata sasa ndio umekuwa wewe unaona mwanamke ako na panga. Na nimeona sasa kunyorosha kulingana na vile amekuja. Nimeona sasa nitakatakatwa. Na kulingana na vile nilikuwa nimeokoka. Bibi akakunyorosha. Nilikuwa nimetulia roho kwa sababu nilikuwa nimeokoka. Hata sasa nimeokoka. Sasa yule utulivu, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa uvumilie, Mungu atakusaidia. Atakusaidia na usiuko ukitoa kiburi utakuwa kubaya. Sasa nilikuwa natulia tu kwa sababu nilikuwa nimekuzwa kwa kanisa. Wewe ukiona chochote unatulia, na ukiona mambo imekulemea sana, omba sana, Mungu atakusaidia. Sasa nilikuwa na utulivu ile. Na nilikuwa naona kulingana na maandiko mimi nitulie tu. Kulingana na vile alitoa panga, nilisema kwa moyo wangu, wewe Mungu umsaidie asinikate na hiyo panga. Na kulingana na Bishop vile aliniambia, hata bibi akileta shida yoyote wewe unatulia. Hata kama uko na nguvu wewe tulia. Lakini aligonga hii ya macho kama 3. Na aligonga tu. Kunigonga hivi. Nikasikia hiyo macho. Anaongea anakuambia kitu. Kwanza ananigonga, anapiga duru. Anasema ni wewe. Yaani watu wanasikia kama ni yeye. Ni kama yeye ndiye anapiga. Ni wewe. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob. So hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake angependa leo kutudokezea. Na leo tuko na mwanaume. Mnasemaga tu Bob wa mama wa Central. Mna watu wapi kila siku ni wama. Leo tuko na mwanaume hapa, we have our man ambaye pia kuna story ambayo na imani ya kwamba akisema hivi basi kila mtu ataweza kujifunza. Kwa majina ni nani? Kwa majina ni Wilson Kanja. Unasikia sauti iko juu huko, watu wanaona mpira. Sauti yako nataka ikuwe pia ya sauti ya juu. Umekula? Nimekula. Energy. Tunasikia sauti ya mwanaume. Tunasema mwanaume anaongea na sauti hafifu. Haya, ongea sasa. Kwa majina naitwa Wilson Kanja. Wilson Kanja. Yes, Wilson. Nimetoka eneo ya Murang'a. Kunaitwa Kiharu. Nimetoka huko. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mashida yale nimeyapitia. Kulingana na ule yako hapo asikie story zangu. Na sasa ndipo niko hapa. Sasa nimelelewa huko Murang'a kama watoto wale wengine. Na nikaanza kusomeshwa kama watoto wale wengine. Lakini kwa sababu ya mashida sikusoma sana. Nilifika class 6. Nikifika class 6 ikalemea hapo. Na kulemea hapo ni kwa sababu ya mashida ile ilikuwa huko. Kwa sababu pesa ya kusomesha hakukuwa, chakula hakukuwa. Kwetu kulikuwa jangwani kabisa. Na ni mahali kulikuwa na mashida sana. Kwa sababu ni kama inaitwa ni kama destiny. Unakuta huko kuna shida na kuna shida kwa sababu kwetu kulikuwa kumejengwa nyumba ya hii nyasi. Nyasi juu. Mimi nilikuta nyumba ya nyasi. Na nimelelewa nyumba ya nyasi. Na tukaendelea tu hivyo kwa sababu mamangu hakukuwa kazi, babangu hakukuwa kazi. Sasa ni kuanza kusomeshwa
si kuendelea sana, nilifika class 6. Kwa sababu ya yale mashida shule ikaishia hapo. Sasa shida ikianzia hapo, naye baba yangu kuna siku ilifika, Mungu akasaidiana, akapata kazi. Na kazi ile alipata kazi ya matatu. Hii driver. Na alipata huku Nairobi. Sasa ile alipata hiyo kazi, akaanza kutupatia chakula hivyo. Lakini kukiwa 96 akakufa. Hata niyo magari hiyo ilimkanyanga tu. Ilimgonga tu akiwa kwa barabara. Yenda kupita kwa barabara akanini. Lakini tuliendelea tu sababu mtu ni kujikaza. Tukaendelea na mama yangu, na hapo ndio masida ilianzia. Sababu mama yangu hakuwa anafanya kazi yoyote, alikuwa anakaa kwa nyumba. Na baba yangu alikuwa analeta pesa. Na unaona amekufa. Hata shule na mimi ndio wa kwanza kwetu. Nimezaliwa na wengine wako nyuma yangu 4. Kuna 4 nyuma yangu. Wale wako nyuma yangu. Sasa tukakuwa ni mimi na mama yangu kulea watoto. Na tukaanzia sasa. Sasa alikuwa naenda kibarua na mimi naenda pande. Kupatikana unga tunaleta. Na tukaendelea tu. Lakini tukiendelea tu hivyo, unajua sasa ile mtu akiachwa na bwana yake na hana kazi, anapitia mambo magumu sana. Sababu hakuwa anajua kufanya kazi. Lazima apitie mambo magumu sababu hakuwa anajua kufanya kazi. Lakini Mungu akamsaidia tu, alikuwa anafanya kazi tu. Lakini siku moja akalemewa kabisa. Mimi aliniachia hao watoto. Na mimi sikuwa kazi. Na akaenda Nairobi. Sasa akienda nikashindwa sasa nitafanya nini? Nikaenda kwa chief, siku akaniambia weka ana. Sasa nikamuuliza nitakuwa nikiwapatia nini? Na mimi hata sina miaka mingi, niko na miaka ile ndogo tu. Sasa chief akaniambia wewe utakaa nao kwa sababu ni wenu. Kila mtu abebe msalaba. Sasa nikashindwa hao watoto nimeachiwa hapa na mimi na sina kazi, nitafanya nini? Sasa hiyo nilikuwa naingia kwa vibarua kwa watu. Na sasa zile nilikuwa naingia vibarua kwa watu, sikuwa napewa pesa. Nilikuwa napewa ile chakula hii githeri, maragwe na hii githeri. Nilikuwa napewa hiyo. Nakuja na wapea, tunaweka kwa jiko. Kwa sababu hawakuwa wananipatia pesa. Hata nilikuwa nawaambia sasa wao watoto watasoma na nini? Ananiambia sasa wewe ndio ulikuwa utoto wako, ni struggle tuendelee sasa. Sasa tukaendelea tu hivyo. Na Mungu anasaidia tu. Lakini tukiwa huko kwa nyumba, huko nyumbani, naye nyanya yetu alikuwa analeta shida sana. Baba yangu haiko. Sasa nikaingia kwa kanisa, nikaona ndio ukaamua kuoa. Nikaona sasa ndio. Sasa hiyo nikipata bibi huko kwa kanisa, nikaambiwa na pastor, huku huwezi enda naye nyumbani. Lazima ugoje, ukigojea ufanye harusi ndio uende naye nyumbani. Na nikagojea tu, lakini niliambiwa sasa kwa sababu nataka harusi lazima ufanye uko na kitu. Nikaambia mimi si chochote. Nikaambiwa sasa utasimamiwa na kanisa. Si uliokoka? Nikasema sasa kanisa itakusimamia kila kitu. Na kukakuwa hivi kanisa ilikufanyia harusi? Ilinifanyia harusi. Kanisa gani hii mzuri tunaweza tukahitaji? Inaitwa Apostolic. Iko wapi? Iko hapa Githurai. Na iko pia na wasichana wazuri. Iko na wasichana wazuri. Na nikapata na nikaoa. Sasa hiyo tukaenda naye huko. Na tumekuzwa huko kwetu, tuko kwa plot. Kwa sababu naye shosho ameuza shamba tayari. Sasa tuko kwa plot na tumekomboa. Sasa ile tulikuwa tumekomboa, tukakaa na yeye mchana hapo na wale watoto tukawa nao hapo. Sasa hiyo tulikuwa tuna struggle na yeye kama tukimaliza miaka 4 tukazaa katoto kwa kwanza. Tukaendelea tuko naye. Tukienda kumaliza mwaka wa 8 kengine. Tukienda kufikia mwaka wa 9 akaanza kuleta mashida. Bibi akaanza kuniambia sasa wewe kulingana na vile tumekaa na wewe nimeona wewe hatuna maisha na wewe. Nikamuuliza sasa kama hatuna maisha na wewe na tumekaa na wewe ni nini mbaya? Akaniambia nimekuangalia sana kwa hiyo miaka tumekaa na wewe umekuwa na mashida sana na nitakuacha. Nikamwambia sasa unaniacha kwa sababu ya mashida? Akaniambia nikamwambia hapana, wewe vumilia, Mungu atatusaidia. Atatusaidia. Akaniambia hapana,
mimi kulingana na vile tumekaa na wewe, nimeona wewe ni mashida tu. Wewe kama wewe huwezi toka hapa uende Nairobi ukatafute kazi, na tunaweza saidiana na wewe aje. Kwani mlikuwa mnaishi wapi? Tulikuwa tunaishi huko Murang'a. Murang'a. Na kulikuwa na mashida sana. Sasa nikamuuliza, sasa huwezi vumilia tu na Mungu atatubariki. Akaniambia kulingana na hiyo miaka nimeona tuwezi saidiana na wewe. Sasa nikamuuliza, sasa nataka kufanya aje? Akaniambia wewe enda utafute kazi Nairobi. Nikamwambia nitatafuta wapi? Sijui mahali Nairobi. Hata hakuna mtu anaweza nishika mkono anipeleke Nairobi. Sasa nikamwambia, sasa wewe vumilia, Mungu atatusaidia. Haya, siku moja aliniambia kulingana na vile mimi nimechoka na wewe, siku moja nitakufanyia kitendo. Na ndiye aliniambia tu hivyo. Sasa nilishindwa, sasa ni kitendo gani? Na amekataa na wewe una pesa na hakuna kazi ushago Murang'a. Na ameanza kunitishia. Wewe nitakufanyia kitendo kwa sababu nimeona hutaki kutoka hapa, unataka kukaa. Nikamwambia sasa huko Murang'a, sasa huko na sina kazi, nitaenda wapi? Na sina mtu yoyote namjua. Sasa nitaenda kwa nani? Sasa akaniambia nitakufunza siku moja. Sasa nikamwambia na nini? Haya, siku moja nilikuwa nimetoka huko kwa kibarua, nikakuja. Nilikuwa nimezoea kugonga mlango ili afungue niingie. Kagonga, kafungua mlango, nikaingia. Kuingia nikamuuliza umeshindaje? Akanyamaza. Sasa nikashindwa huyu ni nini nimemfanyia? Nani kwako? Nani kwangu. Nikakaa kwa kiti na nikatulia. Saa hiyo alikuwa amekaa hapo chini, akaamuka. Akaenda akafunga mlango. Sasa nikashindwa kwani ni nini haongei? Akaingia na hapo mahali ya kulala hapo. Kuingia na hapo alitoka na panga. Na nyahunyu. Akakuja kama ameniambia upige magoti ama nikukatakate na ipanga. Na sikuambia. Hata sikuwa nafikiria anaweza nifanya hivyo. Alikuwa mkubwa kuliko. Alikuwa na kimwili. Sasa nikashindwa huyu nimefanya nini? Akaniambia wacha nikwambie nitakukatakata saa hii. Bibi. Murang'a kwani mna nini huko? Sasa na ametoka na panga na imenolewa. Na ako na mpaka kiboko. Mimi nikapiga magoti. Ulipiga magoti? Ndio, kwa sababu sikuambia. Hata sikuwa. Na ulikuwa umemfanya ile mambo usiku. Ndio. Sasa nilishindwa, sasa nimemfanyia nini? Mimi nikapiga magoti, akaniambia niinue mkono juu. Sasa nikaona atanikata. Na kulingana na vile naenda kufanya hivi atanika. Nikapiga, akaanza kunipiga na nyauni. Chua huku. Bibi anakupiga? Ndio, si alinipiga mpaka nikasirai. Nikaanguka chini. Na wewe ufanye hata kitu yote, wewe ndio mwanaume wa boma, wacha. Hata mimi nitakuchapa sasa kinyeonyo iko. Tukutandike, mbona hukufanya? Na akiwa na panga. Si unamnyang'anya huyu ni bibi yako. Umnyang'anya ngapi na bado ako na nguvu, lakini sikuavia. Hata sasa ndio umekuwa wewe unaona mwanamke ako na panga. Na nimeona sasa kulingana na vile amekuja. Nimeona sasa nitakatakatwa. Na kulingana na vile nilikuwa nimeokoka. Bibi akakunyorosha. Nilikuwa nimetulia roho kwa sababu nilikuwa nimeokoka. Hata sasa nimeokoka. Sasa yule utulivu, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa uvumilie, Mungu atakusaidia. Na usipo ukitoa kiburi utakuwa kubaya. Sasa nilikuwa natulia tu kwa sababu nilikuwa nimekuzwa kwa kanisa. Wewe ukiona chochote unatulia, na ukiona mambo imekulemea sana, omba sana, Mungu atakusaidia. Sasa nilikuwa na utulivu ile. Na nilikuwa naona kulingana na maandiko mimi nitulie tu. Kulingana na vile alitoa panga, nilisema kwa moyo wangu, wewe Mungu umsaidie asinikate na hiyo panga. Na kulingana na Bishop vile aliniambia, hata bibi akileta shida yoyote, wewe unatulia. Hata kama uko na nguvu, wewe tulia. Lakini aligonga hii ya macho kama tatu. Na aligonga tu. Kunigonga hivi. Nikasikia hiyo macho. Anaongea, anakuambia kitu. Kwanza ananigonga, anapiga duru. Anasema wili niwe. Yaani watu wanasikia kama ni yeye. Ni kama yeye ndiye anapiga. Wili niwe. Kwanza ananigonga, anapiga duru. Ananigonga, anapiga duru. Sasa nikashindwa huyu mtu anapiga duru, watu wasikie ni mimi. Ni unampiga. Kwa sababu watu ati walikuwa wanapita wanasema mimi ndio napigana. Na akanipiga. Ni wewe unapigwa proper. Na mimi napigwa. Baya mbovu. Akanipiga nikasirai hapo. Sasa zile nilijisikia hivi. Nikaenda na magoti, nikaikia kwa kitanda na nikarara. Kulala siku hii nyingine siku anaweza kwenda. Alikuwa amenigonga tu. Unajua hata ukigonga macho na hiyo ndio chwa. Uko
unajua unaweza kuogwa mpaka ukufe. Hata mtu anauliwagwa hivyo. Kwa sababu huyu mtu ameshika panga na kiboko. Alitoroka vile alikuchapa? Hapana, alikaa hapo. Na mimi nikaenda kwa kitanda na alinigonga, alikuwa anajua sitaamuka. Kulingana na mbili amenigonga. Hata siku hii nyingine sikuenda kazi. Nilishinda kwa kitanda. Sasa hiyo nikiwa kwa kitanda nikiwa nimetulia hivi. Siku hii nyingine nikasikia sasa nitaenda kwa Bishop. Nimwambie hiyo maneno. Na nikaenda nikamwambia hiyo, nikamweleza, akaniambia huyo bibi yangu alikuwa amepiga simu na alikuwa anasema nilikuwa nampiga. Unaona amenigeuka. Amekushtaki wewe. Kwa hivyo nikifika pale Bishop alikuwa anafikiria ni mimi nilikuwa na Bishop, la anaona umeumia. Lakini alikuwa ananiuliza mlikuwa mnafanyana nini? Nikamtolea shati. Akaona nilikuwa nimegonga hata huku. Unajua hiyo kitu inakuja kama inajitolea huku. Na Bishop akaona vile imejitolea huku. Akaniambia wewe vumilia, wewe ni mwanaume. Na kwa sababu ulimuoa na ukafanya harusi, wewe vumilia. Lakini kukitendeka kitendo kama hiko, wewe ukuje uniambie. Mimi nikarudi kwa nyumba. Mimi kurudi kwa nyumba, tukaenda tukakaa na yeye tu hapo. Lakini unaona ako na ukali fulani. Na ako na kitu ako nayo. Huwezi elewa ni nini. Hata nilikuwa nashindwa nimefanya nini, aongei, ananyamaza tu. Mimi tukatulia na yeye. Na nikaenda tu kufanya kazi hiyo nilikuwa nafanya. Kwa sababu nilikuwa naenda kazi ya shamba, kulima, nilikuwa naenda kazi yoyote ikitokea ndio nilikuwa napewa na watu. Hata nikikuja na ile maharagwe, hata nikikuja nayo tunachanganya tunapika. Hata kwingine nilienda nikapewa ngwasi. Na ndio maana nilikuwa napewa huko nikishaki. Hata saa zingine unapewa mandizi muende mpike. Nikakuja. Sasa kuendelea hivyo kumaliza kama mwezi moja. Akarudia ile kitendo. Kwa sababu nilikuja usiku, kagonga mlango. Na nilikuwa nimekuja na kanyama. Nione kama atatuli. Nione kama ni mimi nafanyanga vibaya nimletee kanyama. Na nikakuja na kanyama kama nimekashika. Nikakuja nikagonga nikaingia. Nikamwambia nimekuletea kitu, akachukua. Nikamuuliza umeshidaje, akanyamaza. Sasa nikashindwa huyu kwani anataka kurudia ile kitu alinifanya. Na hujajipanga ufanye hata zoezi sasa. Hapana. Unajua uko na simba kwa nyumba. Unajua niliangalia nikaona sasa kama ametulia. Huwezi jua kama anaweza rudia hiyo kitendo. Sasa nikagonga nikaingia nikampatia ile kanyama. Mpatia kanyama akaenda akaweka hapo. Lakini pale kwa jiko akaanza kujamusa maji. Ajamusa tupike ugali na nyama. Lakini maji saa zile ilichemuka sana. Niliona yameichukua akaiweka kwa jaro. Nikazidwa hii maji anapeleka wapi? Saa hiyo akaenda na huko akakuja na ile kiboko. Na maji moto. Akaniambia unajua sasa nitakukula ukiwa mzima. Nitakumwagilia hii maji saa hii. Ama upige magoti. Nikamwambia sasa unataka kurudia mambo hiyo ulikuwa nayo. Sasa hiyo nikienda kusema hivyo nilikuwa na nyahunyu kama matatu. Sasa nikienda kuinua mikono hivi. Nikienda kuinua mikono hivi anafanya maji hivi nikaona hata niulizi. Nafanya kwanza hiyo maji nilikuwa naangalia sana. Afadhali animwagie mkogo. Lakini kwa maji. Hapana. Sasa hiyo ukienda kufanya hivi anago. Sasa kanigonga bado nikaanguka. Wewe hata ushiki huyu mwanamke umfunze pia adabu kidogo. Ndio tu support violence. Ni vile watu nao wakikuja wa kanisa wanakuja wanakaa hapo mkianza kusofu hiyo maneno wanaona kama ni wewe uko na shida. Wewe ndio uko na shida. Kwa sababu za hiyo mambo zingine mwanamke anasikizwa sana. Lakini mwanaume asikizana. Asikizwi. Lakini mwanamke anasikizwa sana. Mimi nawaambia vile anafanya, wananiambia anafanya saa ngapi ukiwa hapa? Namwambia alifanya hivyo. Si unaona vile amenifanya. Hawaamini. Naye anasema labda ameumia kwa kazi, huko anafanyanga kazi. Naambia hapana, yeye amenifanya hivi. Na bado nilitulia na nikagojea tu. Lakini saa hiyo nilikuwa nimegojea tu. Siku moja nilienda kwa kazi. Nikirudi nikakuta hayuko. Vitu ile yote tulikuwa tumefanya nayo ile ililetwa kwa harusi. Yote amebeba yote harusi. Sasa nikashindwa, hata amebeba vitu zote za harusi, hata kitanda, hata blanketi. Amebeba zote. Nikashindwa sasa amebeba ya nini? Na bado akaniachia watoto. Aliniachia watoto hapo. Sasa nikashindwa huyu mtu ameenda na akaniachia watoto. Na wale hawako wakubwa sana, niko nao wote. Sasa nikashindwa nitaishi maisha gani? Nikampigia simu, hakuwa amezima. Akaniambia wacha nikwambie,
Sasa zile tulikuwa tunafanya harusi, vitu mingi ilitoka kwetu. Na ndio nimebeba yote. Wewe watu wenu walileta tukombe tu vikombe. Na ndipo nimetuacha hapo. Mimi kitanda ni watu wetu wameleta. Blanketi zote nimebeba ni zetu na nimerudi nazo na akabeba na akaenda na akaenda nazo. Sasa ubaya yule alifanya, aliniachia watoto. Sasa nikazidua, sasa nitafanya nini? Ule unaenda umlete uoe, akikuta watoto anaweza kaa nao. Si anakataa. Sasa sinipumzike nao. Hiyo maisha nimepitia mgumu kwa sababu ya yeye. Na vile alikuwa ananitesa, anataka kunichoma na maji, anataka kunikatakata, na alikuwa ananichapa sana. Sasa akaniachia watoto, akaenda. Na kulingana na vile alienda akaoleka. Alienda kwa ndoa nyingine. Alienda na akaoleka na watoto akaacha watoto. Azio akiwa ameacha watoto, nikakaa nao, ule naenda naulizia akuje. Anakuta watoto na niko na hawa na wale waliachwa na mama yangu. Na mama aliona mambo imekuwa ngumu. Akaenda akaniachia wale na hawa. Sasa unaona niko na watoto wangapi? 6. Wangu 2 na wale. Nimeachiwa wao. Sasa ningefanyaje? Nipelekane nao. Sasa hivi tunaongea na wewe. Hata sasa hivi niko nao wote sasa. Lakini kitu ile inanisumbua sana. Ni school fees. Kwa sababu saa zingine unalemewa. Kwa sababu ni kazi ya vibarua mimi nafanya. Na ni lazima wote wakule. Huyu mwanamke hajawahi rudi kutoka hiyo. Umewahi chunguza ni wapi alienda? Alienda mahali najua, lakini nilimsamehe. Divorce mlifanya kwa sababu harusi ilikuwa ya kanisa? Hatukufanya divorce, alikataa. Na nilikuwa nimemwambia. Akasema hawezi fanya divorce. Kutembelea watoto anawatembelea? Hakujangi. Alikataa kujanga. Na nilimsamehea tu. Nikaona tu kulingana na mwanaume, kulingana na vile mtu anapitia masifa mingi, nikaona tu nimsamehe. Aliniachia hao watoto na wale wengine nikaachiwa, na nikamsamehea tu. Nikakuwa nimepitia hiyo mashida. Na ikakuwa ngumu sana kwangu. Sinaona sasa ukiwa na watoto 6 na huna kazi, huna chochote, sinaona. Na wewe mwenyewe ulichukua saa jukumu gani? Mwanamke anakuchapa kwa sababu umekataa kuwajibika kama mwanaume. Unasema una mtu wa kuleta Nairobi. Ulichukua jukumu gani? Sasa saa hiyo hakuna kitu naweza fanya. Ni ufanye kibarua tu chenye inatokea, kwa sababu huwezi enda uchukue vitu za wenyewe ufurahishe mtu. Lazima ufanye kazi ile inafaa. Kazi yenye inafaa. Ile unapata unafanya. Yote ukipata unafanya. Kwa sababu huwezi enda ufanye kitendo mbaya ufurahishe mtu. Nikaona tu nivumilie tu na mashida yangu na uchungu yangu. Nikaona tu nikae tu hivyo. Na nikapitia hiyo hali. Mpaka wa leo sasa. Pastor na yeye mlienda ukaripoti kwa pastor? Alisema nini? Ananiambia ni mwanaume kuingilia. Sasa bibi ameenda. Na ameenda akaniambia wewe kaa tu hivyo utavumilia. Unasema kanisa mlitenye ulitoa bibi ni ya wapi? Hiyo ni apostolic. Ya wapi kwa wapi? Iko hapa 44. Githurai. Na saizo mlikuwa Murang'a ama ulimtoa 44 mkarudi Murang'a? Nilimtoa 44 tukarudi Murang'a. Sababu huko ndio. Na ulifauluje basi kurudi tena Nairobi? Na bado nilirudi tena. Nilishikwa mkono na mtu akanileta na huku. Sasa vile umepata kazi, ulipata kazi? Hapana, nilikuja huku. Kuna mtu alinitia kazi. Kuna mahali nilikuwa nimepatiwa kazi ya kuuza kuni. Nikaanza kuuza kuni. Lakini hiyo kazi iliisha. Ile kuni kule alikuwa anatoa ikaisha. Saa hii natafuta tu vibarua kama zamani. Kwa sababu nikiitwa kibarua naenda. Nikiitwa kibarua naenda. Hata ni vile nasemanga nikipata kazi hata kuuza githeri mahali naweza uza, ama kibada mahali naweza tu fanya. Kweli. Lakini saizi unafanya nini kuhakikisha unakula chakula? Watoto uko nao, unafanya kazi gani saizi? Kuhaso tu. Gani kama gani? Saa zingine naendanga mjengo. Naenda naitiwa kibarua hiyo ya mjengo nafanya. Ikikosa
Wewe ni picha kamili ya kwamba hata vijana wanaumia kwenye ndoa, wanaume wanaumia, hata wanachapwa kama wewe, si ndio? Story yako itatumika kama funzo kwa kizazi hiki bali pia kizazi kingine. Mtu pengine angetaka kusupport, unaweza saidika aje? Ukipewa pesa, unaweza fanya nini nayo? Naweza kuweka kazi. Kazi gani? Hata naweza kuweka kazi ya kuuza mboga, nyanya, vitu. Umejitolea? Nimejitolea, kazi yoyote naweza fanya. Kweli? Hata githeri naweza weka kwa barabara niuze. So umekaa miaka ngapi bila bibi? Sasa hivi nimekaa miaka 3. Unafauluje mahitaji ya mwili ama unapiga punyeto? Punyeto ni masturbation? Hapana. Unafanya nini? Lazima, unajua, unatafuta mmoja tu anakuja. Unamtoa wapi? Hapana, mnaenda mnasikizana na mtu. Kwa sababu ukiwa mwanaume huwezi danganyana, huwezi kaa hivyo. Huwezi kaa hivyo. Ununui lakini. Hapana, unaenda unaongea na mtu kama ni nguo anakuja anakukulia. Lakini ununui? Hapana, siwezi nunua. Haya, asante sana. Mtu akitaka kupata atakupata kwa namba gani ya simu? 0716 252 702. 702. Rudia tena. 0716 252 702. Majina ni Wilson Kaja. Wilson Kaja. Asante sana, Mungu akubariki kwa story yako, si ndio? And to my esteemed viewers, let's support Wilson Kaja. Mmeona boy child anaumia. Sorry for the background noise. It's on a Sunday na hakuna chenye tungefanya. Yeah, that is it, but I'm so sure the editors worked on the voice na itakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki na pia Mungu akae na nyinyi. Support the show, support the channel, support Wilson Kanja penye mtaweza. Asante sana, bye bye, God bless.